au misingi au kanuni za imani ya Mungu kwa watu waliokoka. Bwana asifiwe. Mizizi au misingi au kanuni za imani ya Mungu kwa watu waliookoka. Bwana asifiwe. Tujifunze hilo somo leo. Tutaanza kwa kujua nini maana ya imani. Bwana asifiwe. Nini maana ya imani? Tafasiri ya imani inatoka kwenye kitabu cha Ibrania 11 mstari wa kwanza. Kwenye Biblia naomba asome maana halisi ya neno imani. Karibu. Ibrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ndio. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, na ni baina ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni hakika au bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio maana nini? Imani. Kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia. Unatarajia pengine mgonjwa, unatarajia kupona, ule uhakika ulionao juu ile shida yako ndio imani. Unahitaji mke, unahitaji mme, unahitaji Mungu akufungulie biashara zako, unahitaji upate mazao mengi shambani. Ule uhakika unaojenga ndani ya moyo wako juu ya shida ulionayo, hiyo ndio maana nini? Ya imani. Au ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni uhakika wa mambo usioyaona. Mimi na hakika kabisa mimi napona. Wakati hapo una malaria, Bwana asiwe. Lakini unafanyaje? Una uhakika, ndio bayana. Bwana maana iko uhakika mambo yasiyoonekana. Bwana asiwe. Hiyo ndio maana imani. Na kuna aina kumbi za imani kulingana na yupi ambao unamtegemea akusovia matatizo yako. Kuna aina kwa imani. Inaweza kuna imani ya Mungu au imani ya nani? Si kuna watu wawili tu wanaoita wa dunia, shetani au nani? Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa na imani ya Mungu au imani ya shetani, lakini kichwa chetu zinaongelea kuhusu mizizi au misingi au kanuni za imani ya Mungu kwa watu waliokoka. Tuongelee imani ya shetani. Kwa hiyo nitajikita zaidi kuongelea imani ya Mungu. Bwana asiwe. Kila kitu kina misingi. Imani sio sawa tu kusema na imani. Pana, kuna taratibu zake, kuna misingi, kuna mizizi yake, au kuna kanuni ambazo zinakupaswa uzifuate ili wewe ulio na imani basi upate majibu ya matatizo yako. Bwana asiwe. Ndio. Tujifunze katika maisha ya kawaida, hakuna jambo ambalo unaweza kufanikisha bila misingi. Lipo. Jambo lolote unataka kufanikiwa hauwezi ukakosa misingi au kanuni za hilo jambo. Pengine unataka ufanikiwe katika kilimo, umelima mahindi, sio? Bila kuzingatia kanuni za kilimo cha mahindi utatoboa? Hauwezi. Lazima ujue ni majira gani ambayo utabidi ulime, shamba gani, ardhi gani, si ndio mtumishi wa Mungu? Unapopanda mbegu inabidi kuna tuatua. Kipindi mimi nafika mara ya kwanza tulikuwa tunapanda tukiambiwa wasema kunabidi upande hapo na hapo. Kwa hiyo ni misingi, lazima ufuate taratibu. Bwana asiwe. Lazima upalilie shamba, lazima uweke mbolea, lazima ulinde wakati mwingine. Bwana asiwe. Kwa hiyo ni misingi ambayo inabidi uifuate ili ufanikiwe katika jambo lako lolote. Bwana asiwe. Kwa hata imani vile vile ina misingi yake. Siwezi nikalala tu usingizi mimi leo nikasema mimi Mungu na imani kesho nitapata gari. Bwana asiwe. Utatoboa? Kuna misingi ya imani ya Mungu. Bwana asiwe. Ili Mungu aweze kutatua au kusolve shida yako, lazima utimize misingi ya imani. Bwana asiwe. Lazima ufuate misingi ya imani au mizizi ya imani. Bwana asiwe. Kwa hiyo tunaanza kujifunza hiyo misingi ni misingi gani au ni mizizi gani au ni kanuni gani inabidi mtu wa Mungu tuzifuate ili basi zile haja za moyo wetu ziweze kutimiza. Bwana asiwe. Kwa hiyo tutajifunza leo. Msingi wa kwanza kabisa wa imani. Bwana asiwe. Msingi wa kwanza kabisa wa imani ni maombi. Ni nini? Maombi hasa ya kufunga. Bwana asiwe. Maombi ndio msingi wa imani. Mungu anatuambia kwamba ili yale tunayoyatarajia, mambo ambayo tunayatarajia Mungu atusaidie, lazima tuzingatie misingi. Bwana asiwe. Tuzingatie ni misingi, na msingi na pamoja ni nini? Maombi ni msingi wa msingi sana. Tunajisahau watu wa Mungu. Bwana asiwe. Tunajisahau.
Kwa hiyo Mungu atusaidie pamoja wote tuzingatie msingi ili basi tunayoyatarajia yaweze kufanikiwa. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14 hadi wa 21. Mathayo 17 14 hadi 21. Karibu. Kwamba ni kuamrisha, si ndio? Lakini akawaambia kufanyaje? Hautoboi. Bwana asiwe. Kwa kufunga na kufanyaje? Kwa ni msingi wa kwanza, Huyu alikuwa ni mgonjwa wa kifafa ambaye aliletwa na mzazi wake. Mara ya kwanza walipewa wale wanafunzi wa Yesu, waliletewa huyu mgonjwa, alikuwa anaanguka kwenye moto, kwenye maji wakati mwingine. Nadhani najua mgonjwa wa kifafa, si mnajua? Kikimkamata kifafa katika mazingira ya moto hawezi kujizuia, si ndio? Ataenda kwenye moto, si ndio? Hata kama kuna maji, kuna chochote cha hatari kile, basi kitaweza kamzuru. Kwa waliletewa wanafunzi wake mara ya kwanza, lakini nadhani walijitahidi, si ndio? Wakakemea, lakini hakuna, si ndio? Yesu akaja, huyo mtu akampelekea Yesu mtoto wake kwamba nimewaletea wanafunzi wako lakini wameshindwa. Mtoto wangu ameshindwa kupona. Yesu akamwambiaje? Ni watu wenye imani hapa nitakaa nanyi mpaka lini? Lakini Yesu alimkemea pepo akatoka. Sasa wanafunzi wanajiuliza, Bwana, wewe umewezaje? Sasa tumehangaika hapa. Bwana asiwe. Wewe umewezaje? Mbona sasa tumekemea kitu tumeshindwa? Akawaambiaje? Yes, kwa sababu upungufu wa imani. Mkiwa na imani hata kama punje ya haradali mtahamisha milima. Lakini mambo haya hayaji hivi ila kwa kufanyaje? Ndio, lazima tukubali tu wadhaifu, mimi na wewe. Ifikia hatua basi tufunge na kuomba, kwa sababu huwezi tukasema mimi na imani nimekaa nimelala kitandani. Itawezekana? Hapana. Lazima tukuwe na misingi ya jambo unalotarajia lazima iwepo. Hauwezi ukawa na imani kwa kuashumu tu, tunaubembeleza moyo. Mimi na imani kabisa, lazima nipone malaria, lazima nipone pneumonia. Huna misingi utapona? Hapana. Kuna misingi lazima tuifuate. Msingi namba 2 ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ikiwepo matendo yetu matakatifu. Bwana asiwe. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ikiwemo mwenendo mzima wa maisha yetu ya matakatifu. Kuabudu Mungu ni pamoja na matendo yako matakatifu. Nifundisha katika somo lililopita namna tofauti ya kumwabudu Mungu, matendo yetu tunayoishi. Huwezi kuwa na tarajio la Mungu kama matendo yako ni machafu. Mungu naye ni wa sheria. Bwana asiwe. Lazima tuyaishi matendo ambayo Mungu anataka tuishi. Bwana asiwe. Tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 23 hadi 26. 16. Ndio. Matendo ya Mitume 16 23 hadi 24. 23 24. Amina. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye kisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Bwana asiwe. Endelea, naomba endelee kidogo. 25. Ndio. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Amen. Hapa. Bwana asiwe. Tulijifunza kuhusu habari ya Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, si ndio? Lilikuwa ni gereza maalum, maana walitengenezewa chumba ambacho wana mlinzi wa kwao na mlango wa kwao. Lilikuwa ni gereza la maalum kwa sababu wao walishindwa kutii amri ya mkuu wa ule mji ambaye alikuwa akitoa rasilimali kwa watu kwa kupitia nguvu za giza. Kwa baada ya Paulo na Sila kuwa wamepingana na maelekezo hayo ya huyo mkuu wa nchi, basi mkuu wa nchi akawa ameamuru waweze kufungwa na mkuu akawa ameagiza mlinzi kwamba wapelekwe kwenye gereza maalum ili waweze kufungwa. Bwana asiwe.
Lakini wakiwa gerezani walifanyaje? Walimwabudu Mungu. Si wangeweza kukaa tu wakasema basi, Mungu Bwana, tunakutegemea wewe, si ndio? Lakini walifanyaje? Walimwabudu. Maana yake walijua msingi mojawapo wa imani ya wao kutoka gerezani ni kufanyaje? Kumwabudu Mungu. Bwana asiwe. Kwa tunapomwabudu Mungu tunatengeneza ni mojawapo msingi wa sisi kuweza kupata yale ambayo tunayatarajia. Bwana asiwe. Wasingeweza kumwabudu Mungu gerezani, pengine wangesema tu Mungu yupo basi atatutoa. Pengine wasingetoka gerezani, si ndio? Lakini katika kumwabudu Mungu basi ardhi zikatetemeka, basi na wao wakatoka gerezani. Kwa hiyo imani waliojenga ilipitia katika msingi wa kufanyaje? Wa kumwabudu. Bwana asiwe. Ndio. Alafu msingi namba 3 ni kusoma neno la Mungu. Bwana asiwe. Soma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unajitengenezea msingi mkubwa wa imani. Mtengeneze msingi mkubwa wa imani. Bila kusoma neno la Mungu inakuwa ni ngumu. Tusome kitabu cha Luka 8. Luka 8 mstari wa 4 hadi wa 13. Luka 8. Ndio. Luka 8 hadi 13. Neno linasema, mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani. Walikuwa na mkutano alikuwa akitoa mfano wa mpanzi. Nini maana ya mpanzi? Mtu anayepanda, si ndio? Atoa mfano mpanzi kwamba alipanda mbegu katika maeneo tofauti tofauti. Nyingine aliziweka kwenye njia, ndege wakaja wakachukua, kuweka kwenye mwamba. Hazikukua kwa sababu hapakuwa na rutuba. Bwana asiwe. Na nyingine kwenye rutuba tukisema kule mbele basi zilimea. Kwa hiyo sasa wanafunzi wake walimuuliza, Bwana, mbona unatoa vitu kwa mfano? Hatukuelewi. Bwana asiwe. Hatukuelewi. Lakini baadaye akafafanua Yesu akawaambia, mbegu ni neno la nini? La Mungu. Na zile ambazo zinadondoka njiani ni mfano wale watu ambao wakisikia neno mara ya kwanza, basi shetani anakuja anaitoa neno na kuamini kwao kunafanyaje? Kunapotea. Kwa hiyo tunaamini kwamba unaposhika neno la Mungu ukaliacha. Leo hii tumeokoka, baada ya wiki moja basi tunaacha na kusoma Biblia, tukapotea. Shetani anaamini kabisa kwamba pasipo kusikia neno la Mungu basi imani yako haipo. Ndio maana akasema wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioni mwao, wasije wakaamini na kufanyaje? Kuokoka. Kwa hiyo tunaona msingi mkubwa kabisa mwingine wa imani ni kusoma neno la Mungu. Sasa soma neno la Mungu, basi shetani anakuja anakuondolea uaminifu kwa Mungu wako, basi hauwezi kuwa na imani tena ya mambo ambayo unayatarajia. Bwana asiwe. Hauwezi kuwa na imani. Kwa hiyo tujifunze kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu ni sehemu mojawapo ya msingi wa kupata lile jambo unalolitarajia. Bwana asiwe. Ni msingi mkubwa sana. Tujifunze kusoma neno ya Mungu na tusiache. Ukiacha shetani anakumendea. Shetani anafanya kazi mchana na anaangalia wapi kuna gepu. Huyu asomi huyu neno. Anapitia kule. Basi na imani yako inapotea juu ya Mungu. Bwana asiwe. Ndio. Msingi mwingine ni kushuhudia. Nishajifundisha somo kuhusu shuhudia. Unapokuwa unashuhudia watu, maana yake unawahakikishia watu juu ya yule aliyekuokoa, si ndio? Maana yake ni unaamini kwamba bila huyu mambo hayaendi. Kwa njia nyingine au msingi mwingine wa imani ni ushuhuda, kushuhudia watu. Msingi mwingine ni kupenda kusikiliza mahubiri au mafundisho neno la Mungu. Bwana asiwe. Bwana asiwe. Kuna watu ambao ikifika wakati wa neno la Mungu au mahubiri fulani, Bwana asiwe, anaona kama vile ni usumbufu, si ndio? Ndio. Yaani hiyo ipo. Inawezekana sio wewe, lakini wapo ambao ikifikia muda wa kusikia neno la Mungu anaona kama vile tumalize bwana. Bwana asiwe. Tumalize. Yaani hana ile moyo wa kutaka kusikia neno la Mungu, lakini kusikiliza mafundisho au maneno ya Mungu au mahubiri ni moja wapo ya msingi mkubwa sana
wa kupata yale mambo ambayo unayatarajia katika maisha yako. Tusome katika Warumi 10 mstari wa 17. 10:17. Warumi 10:17. Ndio. Neno la Mungu linasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili ili nionyeshe nguvu zangu kwa. Unasoma Warumi? Warumi 9. Warumi 10:17. Karibu. Karibu. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo yake ni kufanyaje? Usipotaka kusikia kitu chochote, imani chanzo chake ni kusikia. Usikie kwanza, watu wanakwambia. Wahubiri, wainjilisti, walimu watakuelezea kwamba huyu Mungu anaweza, Mungu anaponya. Misingi ya wewe kukaa katika wokovu watakufundisha. Hapo ndio unaanza kusikia somo neno, unaanza kupata nini? Matumaini ya Mungu. Bwana asiwe. Kwa hiyo lazima tuwe watu ambao wanapenda kusikiliza, kwa sababu imani inaanza kwa kusikiliza. Wangapi ambao walikuja waliokoka bila kuambiwa? Nyosha mkono. Ambaye aliokoka bila kuambiwa, yani Alikaa tu. Bwana asiwe. Ambaye aliokoka bila kuambiwa na mtu ni nani? Nyosha mkono. Ambaye wewe uliokoka bila kuambiwa. Yaani ulikuta tu watu usiku nakuja huko. Ni hivyo. Yaani maana yake wewe kusikiliza kabisa kuhusu habari ya Mungu. Unajua kusikiliza bado. Kama ulijikuta tu siku moja usiku umeamka, basi leo naenda. Inawezekana eti mtumishi wa Mungu. Ndio, inawezekana. Bwana asiwe. Basi ni wachache sana. Bwana asiwe. Lakini wengi wetu tumekuja baada ya kuambiwa, si ndio? Amen. Wengi tumeambiwa. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wapo. Bwana asiwe. Tumeambiwa. Tusingeweza kupata mafundisho au mahubiri, pengine tusingekuwa hapa. Si ndio? Kwa lazima kwa imani ambayo tuijenga mbele za Mungu ni tulipata kwa kuambiwa, kwa mahubiri, mafundisho. Kwa mafundisho na mahubiri ni sehemu mojawapo ya msingi mkubwa sana wa imani. Bwana asiwe. Ndio. Tukajifunze kwa nini kuna baadhi ya watu ambao tumeokoka lakini bado tuna upungufu wa imani. Bwana asiwe. Kuna watu ambao tumeokoka lakini tuna upungufu wa nini? Imani. Ndio. Bila imani ni ngumu, si ndio? Tumisha Mungu. Bila imani ni ngumu. Imani, kuwa na uhakika wa mambo fulani. Yaani mimi sasa hivi sina mtoto lakini naamini nina uhakika Mungu atanijalia. Sasa hivi ni mgonjwa. Lakini naamini Mungu atanijalia, lakini kwa kuzingatia misingi. Si ndio? Kwa kuzingatia nini? Misingi ya imani. Si ndio hivyo? Ndio. Kwa sababu moja hapo kwa nini watu waliokoka baadhi wanashinda kuwa na imani na kupungua imani ni kukosa mizizi au misingi ya imani kama tulivyoelezea. Moja wapo ya sababu ya kupungukia imani, basi tunapungukiwa vile vile na misingi. Tunakosa misingi au mizizi au kanuni za imani zetu. Lakini sababu nyingine ni woga, mashaka. Bwana asifiwe. Mashaka? Naishi kwa mashaka, si ndio? Woga tu. Woga tu, yani woga. Kwa kweli roho ya woga ni roho mbaya sana. Bwana asifiwe. Roho ya woga ni roho. Yaani unapokuwa unafanya maombi kama ni mwoga, hiyo roho ikemee sana, inatutesa wengi. Bwana asifiwe. Ndio maana hata leo mtu unawezekana ukashinda kumshuhudia mtu. Kwa sababu ya nini? Woga tu. Woga tu. Yaani woga tu. Hakuna kingine, ni woga tu yani. Yaani nikimwambia Bwana asifiwe huyu, jioni utakuwa sawa kweli? Bwana asifiwe. Yaani anaogopa tu, ni woga tu. Wala kitu kingine, woga tu. Ndicho tu. Woga ni kitu kibaya sana. Woga ni kitu kibaya. Hauwezi ukawa na imani pasipo ukiwa na woga. Ni ngumu. Unapiga maombi ghafla kwa dirisha. Utaendelea mtumishi wa Mungu? Ndio. Bwana asifiwe. Kuna dirisha kama la 8 hivi. Alafu unaona kivuli kikubwa pale, alafu panya mdogo. Bwana asifiwe. Utaendelea mtumishi wa Mungu?
Ndio. Bwana asifiwe. Hey. Shanga umepotea, nilikuwa naomba nini? Shanga unaanza kuomba sasa tamvua sasa. Sasa una mvua inanyesha kabisa. Bwana asifiwe. Ndio, Bwana asifiwe. Woga. Tusome kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 22 hadi 23. Mathayo 14 mstari wa 22 hadi 23. Ndio. Karibu. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani Faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. 33. Enda 33. Ndio endelea. Tunajifunza habari ya Yesu kupitia kile amekuja duniani akifanya mahubiri mbalimbali. Na hapa alikuwa akimalizia mahubiri na mkutano. Nadhani ilikuwa mida ya jioni, akawaruhusu wanafunzi wake basi wavuke ng'ambo. Walikuwa wanavuka ng'ambo, wanavuka maji kuelekea upande wa pili. Akamwambia nyie tangulieni bwana. Mimi nakuja namalizia maneno machache na mkutano hapa. Kwa nyie tangulieni. Ndio, wakatangulia, nadhani walipanda boti, sijui ni nini. Wakaendelea. Kwa baada ya kumaliza ile makutano, alienda akafanya maombi katika faraga. Baada ya kufanya maombi basi akawafuata wale wanafunzi wake, si ndio? Alimwambia tangulieni, mimi nakuja. Vukeni ng'ambo nakuja. Katikati kule upepo ukapiga sana. Silikuwa ni mashua ile ikawapiga sana. Kwa hiyo Yesu baada ya ile maombi akawafuata. Na alikuwa anatembea juu ya nini? Ya maji. Akawafuata juu ya maji. Wanafunzi wake ni kushangaa tu. Hiki ni kivuli nini? Walikuwa hawaamini. Hiki ni kivuli, inawezekanaje mtu akapita juu ya maji anatembea? Wanasiwe. Walitamalaki sana, walitahamaki sana. Mbona kama kitu hakiwezekani? Huyu anawezaje kupita kwenye maji? Au ni kivuli? Yesu akamwambia ni mimi, wala msiogope. Bwana asiwe. Ndipo Petro akamwambia Yesu kwamba, Bwana, kama kweli ni wewe nikufanyeje? Nikufuate, si ndio? Nikufuate. Akamwambia fanyeje? Njoo. Njoo. Petro akapiga la kwanza. La pili. Mbona upepo umezidi hapa? Bwana asiwe. Akapata mashaka. Ule upepo ukamtisha. Bwana asiwe. Upepo ukamtisha, akaingia hofu, woga, tayari akadumbukia ndani ya nini? Ya maji. Hofu, woga, mashaka, hakuwa na imani. Alipoteza kabisa imani. Bwana akamwambia, wewe uliye na imani haba, kwani umetengeza mashaka? Kwa unaweza kujiona kwamba hofu wakati mwingine inatufanya watu wa Mungu tukose imani juu ya Mungu. Hofu, mashaka ni ugonjwa mbaya sana kwa kweli. Nilikuwa najifunza habari moja hapo kwamba kuna wakati mwingine hata kupita pale gengeni na kabibulia huwa ni kazi. Bwana asiwe. Uongo. Mama Salome sasa atanionaje? Hofu tu yani. Ni hofu, wala ni hofu. Yaani unaogopa. Sasa una imani gani sasa? Tuna imani kweli hapo. Kwa sababu ukiwa na uhakika wa mambo unayotarajia, hata yule ambaye anakusababisha hayo mambo lazima umwamini, si ndio? Kwa nini unakuwa na mashaka naye? Usiogope watu wataongea mengi. Watamwambia mambo mengi sana, Freemason, vitu vingi. Lakini wewe una imani na Mungu. Umekuja hapa kumwabudu Mungu. Bwana asiwe. Umekuja kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hizo mambo mengine ni maneno ya watu. Kwa hiyo woga, kama una woga, ikiwezekana ufunge na kuomba hiyo roho ya woga iondoke. Woga unaweza kukufanya ukakosa vitu vingi sana sababu tu ya woga tu. Bwana asiwe. Tukiambiwa wote tukae hapa mbele hapa, kila mtu aangalie huko, kuna wengine watashindwa. Bwana asiwe. Uongo. Kuna watashindwa pale tu hapa. Akiangalia hivi mayo.
anaogopa, mwoga tu. Kwa hiyo tujitahidi sana tuondoe roho ya woga. Sababu nyingine ya watu wa Mungu kupungukiwa imani ni kutekeleza maneno ya walimwengu, kutekeleza maneno ya kusikia. Sisemi kusikia kwa sababu kusikia utasikia tu, ndio? Kusikia utafunga masikio. Staki, unafunga masikio? Hapana, swala ni kuyatekeleza yale wanayokuambia. Bwana asiwe. Walimwengu wanakuambia nini? Soma kitabu cha Luka 8:49. Luka 8:49. Ndio. Neno la Mungu linasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Mwana wa watu. Yaani wewe una shida kabisa, mtoto wako amekufa, afu anakuambia, afu Yesu yuko pale, una mama anamwambia, we usimsumbue mwalimu, huyo alishakufa. Kachwa tamaa tu, maneno ya watu. Bwana asiwe. Maneno ya watu. Wewe unamsumbua mwalimu bwana. Wewe mtoto wako amekufa kabisa wewe. Mbona unamsumbua mwalimu ana mambo mengi bwana? Inabidi ahubiri watu, waambie watu wewe mtu ameshakufa. Uje unaenda kwa nani pata alikufa yule nani yule? Uliona alifufuka? Bwana asiwe. Inaweza ni kweli eti. Ukishinda. Haleluya. Wewe unaona familia mzee nani pale kuna mtoto alifariki, yule kaka alifariki. Wewe unaona wapo duniani tena. Mwalimu ana mambo mengi. Usimsumbue. Bwana asiwe. Tukisoma kule chini Yesu alivyoona imani ile mama akamwambia kwamba kuwa na nini? Na imani tu atapona. Na kweli alivyoenda kwele Yesu alienda akamfufua. Na alipofikia ile maeneo ya ule mji, kuna baadhi walikuwa wanacheka. Ukisoma pale mbele kuna baadhi walikuwa wanamcheka. Ni maneno mengi mtapitia. Yesu alipoenda kwa yule binti kwamba kwa ajili akamfufue. Alipofika ile maeneo yale makazi ya yule binti aliyefariki au makazi ya wazazi wake pale, kuna watu walipigwa kicheko. Walicheka kabisa na yule amekuja kufufua. Mtu anawezaje yule mtu gani? Lakini baadaye Yesu aenda akamfufua. Bwana asifiwe. Kwa kuna watu wanakatisha tamaa, wanakatisha tamaa kabisa yani. Wewe una jambo lako, unamwamini Mungu, mimi sina mtoto. Mwingine anakuambia familia, wewe uko wenu wote pale ni matasa wote. Bwana asifiwe. Kwenu nyinyi mjionagi kwa wote ni matasa nyinyi? Unasumbuka. Mungu gani? Kwenu ni matasa ili swala hata za familia. Unasumbuka tu. Na wewe inawezekana ni kweli. Tayari ushapungukiwa imani ya jambo lako, halitafanikiwa. Bwana asiwe. Kwa hiyo lazima tusikize na maneno ya watu. Jambo lingine ni kukata tamaa, hasa jambo lako likichelewa. Kukosa uvumilivu. Mtumishi wa Mungu hapa Mr. Enoch, Baba Brilliant alitufundisha juzi kuhusu neno uvumilivu. Utapigwa mambo mengi, utasongwa na vitu vingi, lakini uvumilivu sana kumsana. Wengi akikaa, alikuwa na shida yake, alikuwa ni mgonjwa, akakaa tu wiki mbili, mbona nani siponi? Bwana asiwe. Naona wenzangu kila siku hapo wanaombewa, wanafunguliwa, yeye analipuka. Mbona mimi niko vile vile? Bwana asiwe. Wiki mbili tayari hamuoni, anaenda kwingine. Bwana asiwe. Na kule itakuwa ni vile vile. Yaani sasa atakuwa ni atatembea, atafanyaje? Atatembea. Atasikia mahubiri, kuna mchungaji, kuna mtumishi wapi kwa Dar es Salaam nabii. Haleluya. Anachukua mawasiliano. Bwana asiwe. Wanatapatapa. Ni kutapatapa huko, unaenda kutapatapa. Ni kutapatapa. Ni kwa sababu gani? Hauna uvumilivu. Mungu anajibu kwa wakati. Si ndio? Wakati wake. Wakati mwingine anakupima wewe kuona kwamba akikuchelewesha wiki moja utaendelea kuwa naye. Sio? Wakati mwingine sasa mtu umekaa wiki mbili tu, umekaa kama mimi sija nani mambo yangu yani vibaya tu kila kitu tayari unaishiwa. Kwa hiyo uvumilivu wakati mwingine unaweza kusaidia. Tukiendelea kutimiza misingi ya imani na tukaendelea kuwa uvumilivu, mambo yanaweza kawa sawa. Usione katika kipindi fulani ukajihisi wewe ni hamna kabisa. Shida inayotokea unakuwa na kipindi fulani
cha mpito unacho. Inaweza ni matatizo ulionayo na shida nyingine. Yaani ukaona kama vile sasa mbona nimeokoka ili niyaishe lakini hayaishi. Bwana asiwe. Ukaona kama tena mengine yanaongezeka, si ndio? Nilifanya nao majaribu kipindi yanaongezeka. Lakini wewe ukakosa kuvumilia, endelea kusimama katika misingi ya imani kama nielezea. Bwana asiwe na kuwa mvumilivu. Tusome kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14 hadi 16. Ndio. Wake wameomba lakini hawakufanikiwa. Wanafunzi pengine waliomba, wakaona mbona dakika moja hamna chochote. Yaani ndio ndio kukaza kabisa. Si ndio? Ndio kukaza. Hapana. Tuishie hapa, mbona tu. Walikata tamaa. Pengine waliomba dakika moja mbili, yaani ndio kipapo kimezidi kutoka. Haleluya. Mbona ndio wakata tamaa. Lakini pengine wangeweza kuenda na dakika 5 6 7, pengine mtu angefanyaje? Angefunguliwa. Kukata tamaa. Tusikate tamaa. Mambo mengi, sio hiyo tu, mambo mengi unapokuwa unafanya, usikate tamaa. Popote pale majaribu yatakokuta, usikate tamaa. Kama uko katika misingi ya imani ya jambo unalolitarajia, kama uko sawa kwa Mungu, kufuata misingi yote ya imani, hata kama umepita kipindi fulani, inaweza ikawa jaribu lako, Mungu anakupitisha, usikate tamaa. Utasikiliza mengi, utaambiwa mengi, lakini kama umezingatia imani, usikate tamaa. Usikate tamaa, endelea. Bwana asiwe. Endelea. Swala la imani huwa ni gumu sana. Yaani ni gumu sana hasa kwa sababu ya matatizo. Kufika kwepo na shida, hakuna magonjwa, hakuna mfarakano. Watu kila kitu kinaenda sawa. Pengine imani ingekuwa rahisi, si ndio? Bwana asiwe. Ingekuwa rahisi sana imani. Kwa sababu kila kitu tunacho. Yaani unakuwa unajua tu Mungu ameshanipa. Majaribu, umepitia wakati mgumu. Bwana asiwe. Umepitia wakati mgumu wa maisha yako. Biashara zako umeokoka haziendi. Mazao yako yanakufa. Magonjwa yamezidi. Kidogo tu ndugu yangu, unakuja kule kwetu sindano. Bwana asiwe. Kidogo tu ni kwa mwezi mara 10. Wewe ni wa kitandani tu kule, hela ya kitanda jamani 2000. Bwana asiwe. Tunataka hela ya kitanda, si ndio? Ukaona kama vile wokovu ndio kitu gani? Kama Mungu ametuambia kwamba tunapookoka na tupone magonjwa yote, kitabu cha Zaburi 103, kwamba tunapokuwa tumeokoka tunapona. Sasa mbona mimi siponi? Kwa inawezekana ni Mungu, nilifundisha kusoma majaribu, inawezekana Mungu ameyaruhusu kukuona wewe imani yako juu yake ikoje. Bwana asiwe. Inawezekana Mungu ameyaruhusu. Sasa wewe kupitia ile majaribu wewe unayapata, basi ukakata tamaa. Imani ikapotea. Ukapoteza tumaini juu ya Mungu. Ukapoteza kabisa kama Mungu anaweza akaponya. Ukapoteza kama Mungu anaweza akanisaidia kitu fulani. Ukapoteza Mungu anaweza akasuluhisha matatizo. Ukapoteza kama Mungu anaweza akanisaidia nikatoka toka. Ukapoteza kwa sababu ya majaribu unayopitia. Bwana asiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye sana kwa majaribu ni nini? Ni mtaji, si ndio? Wa kuongeza nini? Imani. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Unapopata majaribu, hapo ndio kazana sasa. Uzingatie misingi ya imani, maombi, piga. Bwana asiwe. Shika zile misingi ya imani. Unapopata vitu kama vile ambavyo vinataka kurudisha imani yako, wewe kamata misingi ya imani. Bwana asiwe. Tunashindwa kwa sababu ya majaribu. Wengi tunashindwa kwa kweli. Yaani unaona kabisa, bwana kama haliwezekani. Uhakika haupo, si ndio? Unapoteza uhakika. Kwa hiyo tukaze. Unaweza ukawa huna shilingi 100 kabisa, yaani uko hospitalini, alafu naambiwa bili 150. Tumishi wa Mungu, huna hata 100. Alafu unashanga asista kana kutembelea huko. Ukifika kule watu wanajua, si ndio? Wanakutembelea vipi, haitoshi. Kaona sababu vipi jamani, Mungu wangu. Unabisa majaribu. Kabisa, usiendelea kuzingatia misingi ya imani. Abudu, maombi fanya. Misingi yote imani ambayo nimeelezea, endelea kushikilia, utapata jibu. Bwana asiwe. Utapata jibu.
Tusikate tamaa, utapata jibu. Unaona kama ni kitu cha kawaida lakini utapata jibu. Bwana asiwe. Tukajifunze kipengele na malizia kipengele cha mwisho. Faida za kuwa na imani thabiti ya Mungu. Kuna faida ya kuwa na imani. Moja wapo inasaidia kupata majibu ya matatizo, changamoto mbalimbali. Bwana asiwe. Unapata majibu ya matatizo, changamoto mbalimbali. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuone namna gani unapokuwa na imani unaweza ukapata majibu ya shida. Ndio. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno linasema, kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Yesu alimshinda Ibilisi. Alikuwa anapima imani yake kuona kama aliyemtuma duniani kweli anamwamini. Bwana asifiwe. Akampima. Lakini Yesu alijiamini akasema, hatuishi kwa mikate tu, ila kwa kila. Kwa alimshinda kwanza kwa kujiamini. Bwana asifiwe. Alimshinda kwa neno. Bwana asifiwe. Ikiwa ni msingi mmoja wapo wa imani, alimshinda kwa neno la Mungu. Alimsomea maandiko akimaanisha kwamba huu ni mmoja wapo msingi wa imani yangu juu ya mtu aliyenituma duniani. Bwana asifiwe. Akamwambia tu mtu aishi kwa mikate kwa sababu msemi ya maandiko aliyoandikwa. Bwana asifiwe. Akamshinda kwa msingi wa maneno. Kwa hiyo tunapata majibu na shetani ya kuendelea. Nadhani aliendelea kimeelea kaona hapana, huyu mtu ana imani kwa hawezi kumzuru, ana imani aliyemtuma. Lakini vile vile faida nyingine ni Mungu anafurahia watoto wake wanapomwamini. Bwana asifiwe. Kati ya kitu ambacho Mungu anakifurahi ni pale anapoona kwamba wewe unaamini kwamba atakutendea jambo ambalo linahitaji. Bwana asifiwe. Ni kitu ambacho Mungu anakifurahi. Tusome kitabu cha Waebrania 10:38. Waebrania 10:38. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita roho yangu haina furaha naye. Amen. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita roho yangu haina nini? Furaha. Mungu anahuzunika sana sio unaposhindwa kumwamini. Anahuzunika sana. Bwana asiwe. Anahuzunika sana. Kwa hiyo unapokuwa unamwamini Mungu anapata furaha. Lakini ni sehemu moja ya kumshinda shetani. Unapoamini Mungu unaangusha nguvu za giza, lakini husaidia kudumu katika wokovu. Unapokuwa na imani unadumu katika wokovu, inakupa amani ya moyo wako. Unaishi maisha yasiyo na stress. Bwana asiwe. Unapokuwa na imani unaishi maisha ya amani. Bwana asiwe. Kama una majaribu na shida nyingi sana zinakusumbua, yani mpaka inafikia unasikia unajua kuna shida mpaka unasikia kuna kakile. Bwana asiwe. Yaani una matatizo yanakuwa mengi, unakaa tu hivi misiba, unakaa tu magonjwa, unakaa mama mpaka unasikia kuna kitu panafanya. Bwana asiwe. Panazunguka. Lakini ukiwa na imani ya Mungu unasema Mungu hili atalifanya, hii shida zitaisha. Kila kitu ukiwa na imani hiyo, maisha yanakuwa na amani. Bwana asiwe. Sina hata shilingi 100 lakini bado namwamini Mungu. Bwana asiwe. Mungu namwamini hata kama sina shilingi 100. Bwana asiwe. Bado naamini utaishi maisha ya amani sana. Kuna watu wana pesa nyingi lakini wana maisha ya taabu. Uongo. Bwana asiwe. Lazima walokole tuna amani sana. Sio kwamba tuna hela nyingi sana. Hatuna, si ndio? Lakini tunaishi kwa amani. Kuna watu ambao ni wana pesa ndio, lakini usiku halali kwenye godoro lako ni nini? Mkeka, si ndio? Hata mkeka vingine hamna. Hapo kabisa. Huyu ana amani? Hana, obviously hana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni washauri watu wa Mungu tuendelee kuwa na imani ya Mungu. Tuzingatie misingi. Kinachotuponza wengi tunashindwa kufuata misingi ya nini? Imani. Haiwezekani ukapata jambo lako kwa kusema tu Mungu sasa mimi mtanani. Taolewa, tazama. Bwana sasa tapona ugonjwa. Haiwezekani, lazima uzingatie nini? Misingi.
ya imani yako. Bwana asiwe. Mbarikiwe sana, nitaishia hapo kwa leo. Mungu awabariki.